Na mtazamaji, karibu kwenye chaneli ya Kenya Daily ambapo leo tumekuandalia mengi kwenye dimba la sporti ambapo leo tunaenda kuangazia ligi kuu ya Uingereza. Jina langu naitwa mtanashati wa kandanda nambari la sapo mgongoni Kelvin Ngatich, nikiwa na kakangu naye mchambuzi wa dari Vincent Otieno. Karibu sana kakangu. Asante. Na msikilizaji, tuangazie ligi kuu ya Uingereza ambapo tunaangazia jadwali ambapo vijana wa Jurgen Klopp ama Liverpool wameweza kutamba wakiwa na alama 65. Vile vile wanafuatwa na vijana wa Man City ambapo wako na alama 62. Wanafuatwa na vijana wa Tottenham wakiwa na alama 57. Wakifuatwa na vijana wa Chelsea ambao wako na alama 51 na vile vile vijana wa Man U wako na alama 50. Na wakifunga nambari la sita ni vijana wa Arsenal ambapo wako na alama 50. Na kakangu, sijui una mtazamo upi kulingana na choto hili la soka ambalo linaendelea kwenye ligi kuu ya Uingereza. Vijana wa Jurgen Klopp wanaonekana wakikapa koo sana na vijana wa Man City. Je, wataibuka na hiki kikombe ama unawaangalia vipi? Watakuwa wakikinusa hiki kikombe ama watatoweka nayo? Ni mtazamo gani? Naam kakangu, ngeteach mimi nimeshukuru sana na ningependa kuwapa kongole wale vijana wa Liverpool. Naam. Manake kwa kushinda kwao jana ilionyesha wazi kwamba vijana hao wana hiyo tamaa ya kukua na ligi ile kikombe cha ligi kuu. Naam. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu mimi nina matumaini makubwa sana kwa vijana wa Liverpool. Naam. Ukiangalia mechi ya leo ambayo tutakuwa na mechi baina ya Man City na Chelsea. Naam. Man City ikibuka ushindi hapo kuna kazi. Manangu kuna kazi kubwa sana. Lakini tunaotaja mechi kati ya Man City na Chelsea. Chelsea ikiwashinda wazee wa vijana wa Man City, itawapa vijana wa Liverpool ile umahiri ya kukua kusonga na mbele. Kusonga mbele. Lakini sisi, mimi kwa upande wangu nawapa vijana wa Liverpool asilimia kubwa ya kushinda. Na Man City pia kama watawafuata kwa haraka sana, lakini sidhani, lakini vijana wa Liverpool watakuwa na hiyo chance. Naam. Of winning. Hivyo washabiki wa Liverpool watakuwa wakifungia timu ya Chelsea waibuke na ushindi. Kabisa kabisa. Ili vijana wa Man City waziende. Leo vijana wa Liverpool watakuwa nyuma ya Chelsea. Naam. Wakiwashabikia. Naam. Naam. Na tukiangazia tena jadwali ya magoli, tunamwangalia kijana wa timu ya Liverpool ambaye ni Mo Salah. Naam. Yeye ndio anaongoza kwa sasa, ako na mabao 16. Naam. Vile vile anafuatwa na kijana wa Arsenal ya Aubameyang. Yeye ako na mabao 15 kabisa. Alafu kuna kijana wa Tottenham ambaye ni Harry Kane. Yeye ako na mabao 14. Hivyo basi hao wenye wanaongoza sasa ama kulingana na mabao sasa kabisa, mwenye ataibuka na ushindi yeye ndiye ataenda na Golden Boot. Kulingana na hilo, ni mtazamo gani pia ulio nayo? Ni Aubameyang ataibuka na ushindi ama ni kijana wa Liverpool Mo Salah? Mimi kwa upande wangu sina ubashiri wote, lakini na kijana Harry Kane. Kijana Harry Kane ukiangalia first leg kijana Harry Kane hakuonekana sana, hakuonekana akifunga mabao, lakini katika hii second leg tunaona ya kwamba kijana Harry Kane anafunga mabao mengi sana. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu kijana Harry Kane naona bado anaweza nyakua hiyo ushindi wa Golden Boot. Lakini yani Mohamed Salah pia amekuwa akijitahidi. Kijana lazima afunge katika mechi yote ambayo wanacheza. La hivyo acha tuone. Naam. Mohamed Salah ama Harry Kane. Aubameyang si mpio asilimia yote. Naam. Kwa sababu unapoangalia ama dimba ambalo lilisakatwa hapo jana. Naam. Vijana wa Liverpool walikuwa mcheza na vijana wa Bournemouth kabisa. Salah ndiye aliyepachika goli la mwisho kabisa. Na hivyo basi hiyo ikamuongezea mabao ambayo amefunga kwenye ligi kuu ya Uingereza. Naam, Harry Kane pia amekuwa akijitahidi. Mechi yote ambayo wanacheza lazima kijana huyu afunge, manake anajua kuna tuzo mahali. Naam. Hivyo leo watapokuwa wakicheza na vijana wa Leicester ama Tottenham watakuwa wakikapana nguo na vijana wa Leicester, iwapo Harry Kane atapata bao, hivyo basi atakuwa na mabao sawa na vijana wa Arsenal na Aubameyang. No, kakangu Greatish, tumtarajie mema. Kijana huyu ako na chance kubwa sana ya kufunga leo. Angalia mechi kati ya Tottenham na Leicester, si vijana wengine wakali sana, lakini ndio Harry Kane atakuwa na ile chance ya kufunga. Kwa hivyo mimi namtakia kila la heri kijana Harry Kane, itabidi umejitahidi sana. Naam kabisa. Lakini vijana wa Leicester vile ambavyo umesema, au vijana wanakuanga wakali sana. Nadhani unakumbuka kile ambacho walifanya wakati ule mwingine. Waliweza kutifua mavumbi na wakaibuka na ushindi kabisa kabisa. Hivyo basi kwa sasa tunamtakia kila la heri Harry Kane ili aongeze mabao yake kabisa. Na labda tukimalizia, kuna huyo kijana mwenye alikuwa amepata transfer kutoka timu ya Cardiff, kutoka timu ya Nantes aende timu ya Cardiff, Emiliano Sala. Kabisa. Tumesikia ama hapo juzi tulikuwa tunafuatilia kuhusu taarifa yake. Naam. Tunaambiwa kwamba aliweza kupata ajali ya ndege
na ndege yake iliwezekana ama iliweza kuingia kwenye bahari English Channel huko Ufaransa. Hivyo basi wacha nikupe fursa kakangu uwasilishe risala za rambirambi kulingana na hilo. Kakangu Ngetichi, imekuwa ni jambo la kusikitisha sana sana kupoteza mchezaji huyo na. Lakini tunawapa vijana hao pole kwa kumpoteza, pole sana, pole sana. Tunawasilisha rambirambi zetu, tunawasisi kama vile watu wa Kenya Daily na. Tunasema pole na. Pole pole sana na. Hata hivyo mikakati ya kutafuta mwili wa aliyekuwa rubani wake David Ipotson inapoendelea, tuwatakia kila laheri kwamba wiki huu ambao tumeanza labda mikakati hayo yatafua dafu kabisa, ili familia yao nao pia ipate nafuu. Naam. Hivyo mtazamaji, huo ndio umekuwa uchambuzi wa ligi kuu soka ya Uingereza, na hapa umekuwa ukiangalia kwenye Kenya Daily. Naam. Na msikilizaji, mtazamaji, tupatane wakati mwingine ili tuweze kuchambua. Nimekuwa wako mtanashato wa kandanda nambari la sapa mgongoni ni Kelvin Ngetich, naye mchambuzi hodari Vincent Otieno, na kukumbusha kwamba baadaye tupatane tutakapokuletea mechi ya Man City wakikapana kwao na vijana wa Chelsea live. Kwaheri, kwaheri msikilizaji mtazamaji.